kwa kifupi sana, nimefurahi sana kuwepo hapa High Mountain. Nikiwa kama msanii na nikiwa pia kama mama, nimefarijika sana sana, especially kuona kindergarten. Yani nikiwaangalia hawa na muona mtoto wangu kabisa anapoenda. Niseme tu kwa itimu darasa la saba, kwa sababu ndo mnakuwa, bado ni wadogo lakini ndo mnakuwa, muishike sana elimu, kwa sababu elimu ndio kila kitu kwenye maisha yenu.